Safari ya Lotikipi. Safari ya kutafuta chimbuko la maji yanayosemekana kuwa na uwezo wa kukata kiu cha Kenya kwa karibu miaka 70. Safari yetu kwanza inatua katika mji wa Lodwa, mojawapo wa maeneo yanayokumbwa na uhaba mkubwa wa maji, na haujaanza leo. Si mtoto, si watu wazima, kila mmoja anatarajiwa kujikakamua kuona bidhaa hii muhimu inapatikana. Harakati hizi za kutafuta kila kukicha, kutafuta kitu ambacho hata ukitamani vipi hauwezi kuishi bila, ndizo zinazomchosha Miriam. Anaishi hapa kijiji cha Olotum na jamii yake. Fala atirikuwa na ili anatafuta maji paka ni siku hii na lala huko bila maji. Kitambea huko kukuja pande hii yote nakufa. Hamna mbali. Kwa sababu kuishi kwingi ni kuona mengi, washajua kuwa kila tone la maji lina uwezo wa kubaini iwapo utachukua mtungi wako kuelekea mtoni, na wakati mwingine kukaa siku nzima ukisubiri maji, hivyo mradi yatumike kwa kipimo. Sisi kwa shida maji sana, shida maji maka yote sisi kwa shida. Lakini katika kaunti hii ya Turkana kuna maeneo yenye unyevu na lishe inapatikana kwa wingi, eneo la Lotikipi. Unapobisha hodi, unachokumbana nacho ni mabadiliko ya hali ya anga. Nyasi ni nyingi, ishara tosha hapa ni mahali penye rotuba. Na haikuchukua muda kugundua hayo, kwani mvua ilianza kunyesha pindi tu tulipowasili. Lotikipi, eneo la chemichemi la maji. Kwa wakazi wa Turkana, hii ndio suluhisho la matatizo yao ambayo yamewakumba kwa miaka mingi. Sasa naomba serikali ambayo unasema hiyo maji, basi sasa asaidie sisi hiyo maji, alafu sasa natengenezea sisi. Kwa maana sisi watu ile naishi hapa na kwei, sisi naumia kweli wakubwa. Kisima chenyewe kwa sasa ni hiki, na usione kutu ukasema hakitoshi. Kinatosha tena sana. Kinapofunguliwa, kinafungua ukurasa mpya ambao huenda ukabadilisha taswira ya Turkana na hata maeneo mengine. Ninaona saa hii kwa zile rasilimali mapatikana hapa, hasa maji, tukiweka umuhimu zaidi na tujenge na tuyatumia yale maji kwa makini, kunyunyiza mashamba, kuhakikisha kuwa tumeweza kuyatimiza mahitaji yetu ambaye tunapambana naye, muda sio muda, hata sisi hapa tutaweza kuanza kutoa ya kutosha, chakula ya kutosha kuwalisha wale ambao waliotulisha kwa miaka 50. Lotikipi ni eneo linalozungukwa na milima. Lishe inayopatikana hapa kwa wingi pia ni kivutio cha wafugaji kutoka mataifa ya Ethiopia, Uganda na Sudan Kusini. Na maji yanapozidi unga, Lotikipi inachochia tofauti kati ya jamii hizo. Reduced access to water, and especially in pastoral areas, in especially arid and semi-arid lands, which form 70% or so of Kenyan area, you realize that it is likely to cause and will continue causing a little bit of some strain between communities fighting for access of this resource. Katika mwaka 2011, Kenya ilikumbwa na njaa iliyoacha zaidi ya watu milioni 3 wakitegemea msaada wa chakula. Na ni hapa hapa katika kaunti hii ya Turkana ambapo hali kamili ya njaa hiyo ilishuhudiwa. Kwa wenyeji wa Turkana sasa, hiyo ni taswira ambayo wangetaka kuizika katika kaburi la sahau na kukaribisha awamu mpya katika maisha yao iwapo maji ya Lotikipi yatawafaa. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.